Ken, nimekuwa maremu na mabati na shuka bei. Hata wenyewe waliniambia imetoka kwa 2100, hizi colored, imekuja 1980. Wewe unasema nini? Kwa mabati imeshuka bei. Yeah, mabati imeshuka bei. Na sasa hapo ni kushauri wale wanafikiria kujenga. Mm. Nadhani ni hiyo bei ya mafuta ilishuka juzi. Ni hiyo bei ya mafuta imebadilisha bei ya mabati. Imebadilisha bei ya mabati. Ule ambaye ako na mpango wa kujenga ajenge sasa hivi kama bado mabati iko chini, ama anunue mabati ya stock. Yeah. Ili yasije yakapanda bei pia yakamtupa nje. Kabisa. Hiyo inamaanisha hata zile mabati za kawaida zile dumu za pia zitashuka kidogo. Lakini hizo dumu za pia imeshuka kwa 15, I think 15.8 saa hii. Yeah. Imetoka huko 17. Yes. Ingaje tunaelewa pia watu wetu wa hardware wao bado wameshikilia ile bei yao. So wewe kama mtu unajua mambo ya mabati, utadvise mtu saa hii, is it the right time ya kuenda kununua mabati ya marema ama? Kulingana na vile kila siku wanaleta issues na wanaleta motion ya kuongeza tax kila saa. Yeah. Mimi nashauri watu kwa vile mabati imeshuka kidogo, ule ana uwezo wa kuchukua mabati. Mm. Achukue stock kama bado anatafuta vitu zingine. Mm. Alafu naye sisi tumpe quotation. Mm. Na awe na vitu zile atatumia kujenga ili arahisishe mambo yake ya ujenzi. Kabisa. Ya, unajua ujenzi ni gani? Alafu na mimi nikuulize swali ya mwisho. Kuuliza. Nimekuwa nikiambia watu hapo nyuma ate mtu akienda kwa dealer huwa inakuwa cheap than ukienda kwa kampuni. Shida ni nini? Kwa sababu nikiuliza bei MRM niliambiwa 730. Na kwa 730 per meter, that is. Na kwa dealer nikapata na 660. Na hata Eldoret ilikuwa 680. Mimi nini huwa inafanya ama nini inafanyika? Mimi hata kuna wakati niliuliza huko kwa MRM ya Kisumu. Mm-hmm. Nikapiga simu, kuna msichana alikuwa hapo kwa line anaitwa Maureen. Mm-hmm. Nikamuuliza mbona nikija hapo mnaniambia mabati 1 meter ilikuwa nyuma kidogo. Mm. 1 meter mnasema 630. Mm. Na authorized dealer. Mm. Anauza 580. That is authorized dealer. Nikamuuliza kwa nini. Mm. Akanijibu kwamba hiyo sasa ni dealer akishapewa mabati. Mm. Ako na ruhusa ya kuuza bei ile anataka. Mm-hmm. Lakini nilipofanya research yangu. Mm. Nikapata hiyo ni wanajaribu kuprotect ile biashara ya dealer. Mm. Ili asikose wateja. Okay. So wanajaribu kufend off retailers. Mm. Waende wanue kwa dealer. Kwa dealer. Okay. Ile nao wauzie wholesaler. Mm. Na hiyo bei ili kusiharibu biashara ya authorized dealer wao. Oh. Ili wao pia wapate faida. Okay. So nikidhani ndio lugha iko hapo, lakini ukichukua mabati mingi ile inatoshia kiwango ya retail. Mm. Lazima watakupunguzia. So tuambie watu tafuteni authorized dealer, wachaneni na makampuni. Authorized dealer. Mm. Lakini uconfirm kwamba unaenda kwa kampuni. Mm-hmm. Unaangalia hiyo kitu ikuwe ni genuine. Mm. Vile utaona no kampuni huwa inapeana, for example jana mimi kampuni ndio ilinipatia namba ya Sisaipo. Ndio nikaenda huko Kisumu kununua huko. Sasa ukienda kwa kampuni. Mm. Unaangalia kitu, uangalie ile kwamba ni ile genuine. Yeah. Na inafika quality ile unataka. Yeah. So ukienda kwa dealer. Yeah. Unahakisha kitu unachukua ni ile umeona kwa kampuni. Mm. Kwa sababu kampuni ni kama au ushirika ya watu wa retailing au wholesaler. Mm. Walipanga na wao kwamba kuprotect biashara yao. Mm. Lazima wao wapandishe juu ili watu waende. Mm. Kwa hizo duka za wholesalers. Kabisa. Ili wao pia wawe na kazi. Yeah. Kwa sababu kampuni ikiwa chini hakuna mtu atanua kwa huyo nini kwa dealer. Lakini sasa unajua hata wajui hiyo siri. Watu hawajui. Na sasa sisi tumetambulia hapa, tumewaambia ukitaka mabati fanya inquiry, na pia hata kama unaogopa kununua mabati fake huwa tuna offer hizo service. Mtu anahakikisha umetulinda vizuri, tunaenda tunakuangalia mabati. Unapata kitu genuine. Okay, unaenda na fundi ana confirm ile kitu unataka kuchukua. Fundi yeyote mahali popote, ngaje shida ni moja. Kuna wale wanachukua mafundi relatives na watamani uendelee. Wacha niache hao mafundi wasinikasirikie. Na pia mafundi, ufundi inafanya ufundi kutoka kwa roho yako. Mm. Ndio unaona sisi mafundi
unafaa ukuwe na roho safi. Mm. Na wale wa Kristo kuna hapo kwa Mathayo Biblia inasema heri wenye moyo safi maana wao watamuona Mungu. Amen, amen. Sisi mafundi tuko na moyo safi sababu tunakutengenezea kitu ambacho sisi wenyewe hatuna. Mm. Na tunaenda tukijisifu, tukiadvertise, tukionyesha wengine, tunaenda tukisikia vizuri sana. Mm. So lazima fundi pia awe na moyo safi. Juu kuna fundi wengine pia unaezaenda na yeye huko. Anafika huko anaanza kukubroku wewe mteja. Na huko na yeye. Na huko na yeye. So lazima fundi pia awe ni mtu wako na moyo safi na awe tayari kukusaidia. Kabisa. Ili pia yeye naye ajisaidie. Yeah. Na kwa hii kazi hii kila mtu apende haki. Mm. Wewe kama client ukikujaingia wewe tutendee haki. Na wewe fundi mwingine yoyote, kwa sisi kwa timu yetu tulifundishana mafundi wetu wakuwe na discipline. Discipline. Na wafanye ile kitu iko genuine. Kabisa. Sisi hatukuli mtu haramu. Mm. Na make sure tunatendea kila mtu haki. Yeah. So kwa fundi yote mwingine yule hata kama yule hayuko kwa hii group yetu. Mm. Ukitaka pia ujisaidie na vile client amekuamini, mm. wewe pia rudisha na uaminifu. Mm. Utendee kazi yake na uaminifu. Kabisa. Ufike mahali ya kununua vitu unaanza kuwa broker. Mm. Unatembea na mtu amekulipia fare, amekununulia lunch, unafika huko ndani unaanza kuwa wewe ndio broker. Unaambia wale muambie hii bei. Hiyo pia haifai, ndio maana sisi tunahimiza tuende na uende wewe mwenyewe. Mm. Ulize bei, mimi nikiwa hapo ni kuangalia tu kwamba hiyo kitu unayokitaka. Mm. Halali. Mm. Ni kitu genuine. Mm. Ni ile original. Ni ile original. Hiyo tu alafu mimi naye tunaenda kulipana na wewe kwa ile kazi ambayo tunaelewana. Sawa sawa. Hivyo ndio iko. Lakini mabati kama imeshuka bei saa hii, yule anapanga kujenga na amepata pesa, achukue mabati, aanze kutafuta mbao na mlango mabati ikiwa iko kwa stock. Sana kabisa. Sawa sawa. So watu wangu tuseme kufikia hapa sandeni, tutaendelea kuwafanyia kazi. Hapa tunafanya kazi hii tunamaliza leo. Next niko na habari tutakuwa tunaelekea kule Nairobi. Though not confirmed but I'm sure, I'm hoping it will happen from next week we'll be in Nairobi. So up to there let me say thank you so much. Asanteni for your support. Mungu awabariki.